Ni Kennedy Songa Songa, Migori County constituency, North Nyamkago ward, Kamulu location. Point number one. Tuwezi ati uko na umeenda kuapply huu mama akusaini kitu kadogo anataka pesa. Tuwezi. Tunajua eti yetu. Huyo mama hawezi sanya pesa ya watu. Ati tuwezi wa vijana, watu wana nguvu, hata ukuli nyumbani umefura juu ya pombe. Hei kazi yake ni kulala pale ni kuchukua pesa. Kwa mboka must go. Apende, asupende. Huyo mama apende asipende baba. Kwa mboka must go. Sisi ni watu tumejua right yetu. Na tumesoma. Unaona? Usione hata kuikuja hapa weekdays hatuna kazi. Tuko, wengine wanaingia kama Wednesday, mtu kama mimi. Kwa mboka must go. Hakuna kitu kwa mboka ametushinda naye. Tumempea tu respect. Kama madena kama mkubwa. Lakini kama wezi fanya vile tunataka. Unaona? Wewe sasa unapeleka mtoto yako shule. Jua kwenda future poa. Alafu yeye watu wanakunywa pombe, kuomboka kazi yake ni kulala na kuchukua wengine wamemsurround, huwezi fika pale mahali unataka. Kuomboka must go. Apende asipende. Vile wale wamesema 24 hours. Sisi hatutaki kelele, tungekuwa tunataka kelele, kuomboka tungesaidia kwa ofisi yake tuvunje vunje. Lakini tume decide kukuja hapa ujue. Sasa wewe pigia simu hata saa hii ajipange. Asante sana. Umosi ya kababu.